Nilikuwa nimelala kawaida, mimi simu yangu kweli inakuwa na watu wengi, nawasiliana nao kwa WhatsApp na nini. Sasa nimeamka nakuta simu za kawaida zimepigwa, sio kawaida. Kawaida mtu akinipigia anapigia simu ya WhatsApp. Kwa nimeamka nikashanga, mbona kuna watu kadhaa wamenipigia na hawana desturi ya kunipigia simu. Na mimi mara nyingi nikiona simu kama hivyo nawaza kifo. Kwa kidogo nikasema kuna nini kimetokea. Alafu baada ya sekunde mbili nikapata ujasiri, akanipigia mtu, yupo rafiki yangu mmoja yuko Tanzania, akanipigia kwa WhatsApp. Nikasema ngoja niipokee, mbona ananipigia. Kupiga naona anapiga kelele, hongera, hongera. Ala, nikasema hongera, hongera bwana. Ndio ikabidi sasa niingie WhatsApp sasa kuona kwani kuna nini. Ndio sasa nikakuta. Kwa hiyo unasema haukutarajia kabisa? Sikutarajia, niko zangu na usingizi wangu buheri, hata habari sina. Kwa hiyo ndio yeye ndo akanishtua. Sasa ndio nikaanza kuona message zote na simu sasa, ambazo mpaka sasa hivi nimeshindwa kuzijibu. Unafikiria utaleta mabadiliko gani? Kwa sababu unajua ni wafu ambao wengi wana matarajio mengi. Wewe ukifikiria, ukiwaza, changamoto gani ulipitia kama mwandishi wa habari ambazo wewe sasa ukifika pale utaleta ndo sasa umefanya mabadiliko? Kama ulivyosema, kikubwa pale ni mawasiliano. Na kama ulivyosema, tumekaa muda mrefu, tunajua kupata watu ilikuwa wakati ule kuzungumza na sisi, wakati mwingine inakuwa ni mtihani. Na wakati mwingine unakuta taarifa wanazo, lakini labda tu hawajui jinsi gani ya kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo nadhani jambo moja ni hilo, kuweka muungano mzuri wa baina ya Ikulu ya Rais Samia na wizara zake na waandishi wa habari wa ndani na wa kimataifa. Kwa hiyo nadhani kuwe na hali nzuri ya kuwasiliana na namna tunavyowasiliana. Kwa hiyo nadhani kama hilo nikiweza kufanikiwa nitashukuru sana, kwa sababu natusikimbiane. Umeshafahamu wewe mwenyewe, unajua kwa nini unatafuta mtu, hatuongei, hawataki kuongea na sisi, lakini nadhani tu wakati mwingine wanakuwa hawajui jinsi gani ya kuongea na sisi. Kwa hiyo na mimi najiita sisi lakini ndio hivyo mwandishi wa habari, maki bado ni mwandishi wa habari. Lakini nadhani ni hiyo, namna gani ambavyo tutaweza sasa kuwasiliana vizuri zaidi. Uliwahi fikiria kwamba pengine utaweza kufika katika nafasi kama hii? Hata siku moja ya maisha yangu. Na mimi tangu nimeanza kazi, unajua nimefanya kazi na sekta binafsi. Sijawahi kufanya kazi serikalini, na hii nafasi ndio hata siku moja haijawahi hata kunipitikia. Sasa ndio unaingia pale kwenye siasa zenyewe, unafikiri utamudu? Tamudu. Najua changamoto zitakuwepo, lakini nadhani hata katika muda wote ambao nimefanya kazi ya uandishi wa habari, nadhani kuna hali fulani ya kuheshimiana. Kwa hakika mahusiano hayakuwa mabaya sana. Zipo changamoto ambazo tumezipata na tumezishuhudia, lakini kwa ujumla, kwa asilimia kubwa, nadhani sasa hivi labda nitawaelewesha zaidi kwamba Utakumbuka BBC kwa njia gani? Nyingi sana. BBC imenikuza sana kwenye habari, hasa za kimataifa. Yaani na kila jambo la kushukuru. Yani hapa mimi Zuhra Yunus kama mwandishi wa habari, BBC imenilea. Na nimepitia katika mikono mingi, maanake nilianza radio kama unavyojua, BBC radio, mpaka nikaja television. Kwa hiyo kuna mikono mingi sana ambao walinikuza. Nimejifunza mambo mengi kwa kweli.